Karibu ndugu wapendwa, wapendwa wasafiri, wapendwa watalii, wapendwa wageni. Ni msimu mwingine wa siku za mwisho wa mwaka 2020. Karibu sana katika chemchemu ya kuogelea maji moto. Ni eneo zuri lenye burudani na vivutio mbalimbali. Kwa mazingira ni kama linavyoonekana. Ni eneo zuri kwa hali ya hewa, pia linafikika kwa urahisi. Ni kilometa 22 kutokea barabara kuu ya Moshi Arusha na ni kata ya Masama Rundugai, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Hai. Eneo hili limepata umaarufu karibuni. Pia sisi ni waongoza wageni hapa. Mimi ni muongoza wageni, pia ni mwalimu wa kufundisha kuogelea. Eneo hili lina vivutio vingi. Kuacha kuogelea, kuna kamba ya kubembea, pia kuna huduma ya fish massage therapy. Huduma hii unaweka miguu, samaki wanakuja wanakutekenya. Maji haya chanzo chake kikubwa ni kutoka katika mlima Kilimanjaro. Yanapita chini kwa chini kutokea mlima Kilimanjaro, yanapita kwenye miamba inayoruhusu maji kupita mpaka yanapofika hapo. Kwa kweli kiuhalisia huwezi ukaelezea uzuri wa eneo hili, bali itabaki kuwa ni muujiza na ni mfano wa kujionea endapo utafika wewe kama mgeni na kupata ushahidi tosha kwa hali ambayo utakuja kujionea. Karibuni kutembelea kivutio chetu, karibuni kutangaza utalii wetu. Tunaweza kusema karibu Tanzania, karibu Afrika, hakuna matatu. Hii ni yetu sote, karibuni tufurahi. Trust never.
tomorrow.